Yo, karibuni niaje. This is Tubonge podcast episode 5. Karibuni tena waze. I'm Sam. And of course, my name is William Dogo aka Kulukulu. Na mimi naitwa Widaka and we back again. Tunataka tuongee one of the stories yenye na affect our youth ndani ya industry ya entertainment na sherehe kwa ujumla. Yani watu wa moya hamjamboni. Watu wa moshere, watu wa moshere. Wanawatia tu kwenye glass. Kulingana na hiyo story ya sherehe na nini na nini. Personally mimi kwanza siwezi judge. Mimi nimekuwa hapo kama student nini. Hiyo na kwanza I amepitia pia. I'm not a victim. So nilikuwa nasema mimi nilikuwa coast pwani ya. Mzee sasa unasikia penye sherehe iko. Sherehe iko huko mzee. So na siwezi judge mzee ati apiga sherehe nini nini. Juu, first of all, ukienda campus, ni freedom ujai yona mzae. Kabisa, kabisa. Ni freedom ujai yona. Umezoea mzae kukazia, umezoea nini nini. So ukienda place kama umeenda pwani mzee, unajiambia kwanza kwata mtu wa kwetu wapotea hizi ni pata mzae. Aezi ni pata, wapata aze. So ukiambota ni sherehe mande kumande. Uko free. Mzae ukona the whole freedom. Mzae na ningori. Kwa hizi yako nikuwa aze kwanza. Mzae. Mimi sita kudanga, mimi nakwambia ukweli. Mayutu wengi wanapitia hiyo story. So siwezi nyamazia nikasema ati nicheze chini nini. Mzee first nikienda kampo mara ya kwanza wazee niliona freedom sijai ona kwanza. Nikifika pwani mzee, Wajua pwani as in kuna all kind of sherehe zote. Zote, aina zote. Zote. Wacha hata juzi tukiongelea stories za chama ya sisi kwa sisi. Kuna waunga. Kuna maunga, kuna nini? Alafu unaona kama maunga hiyo koka kitu unafanyiwa, wana jamani wajanja. First unapewa sample bure. Unaambia njoo njoo. Alafu unajua anakukaribisha. Ndio. Wallahi leo kesho hakuna kitu addictive kama hiyo. Ah, umekuwa mzoefu baba. Unaitamba leo kesho inakutuma, inakuita. Na wacha nikwambie mimi huwa nashukuru God. Mimi nasema kama ni God manzi. Juu wewe ukam back ni noma. Juu mimi nina mabeste wengi sana. Na si ati naongea ni kuongea mbaya. Manzi wase wengi walibaki huko. Kubaki huko tuliwaacha chuo, wase graduate. Kuna wase ilikuwa ngori manzi waliacha chuo. Kuna msema mzee yani hadi paro wakatokana, kuna wase walikuwa wezi. Kuna majama wengi yani ilikuwa ngori juu ya nini? Juu ile ilikuwa ni sherehe kidogo kidogo. And I don't mimi sijaji nimeenda sherehe juu nimeipiga. Na mimi nasemanga ni hata mimi as long as we are discussing on this issue. Pia mimi niko na experience. Mzee. Ah, awilo mzee tumepiga sherehe. Imepigwa mzee. Ah, sherehe tulipiga. Lakini despite ya kupiga sherehe na nini na nini. Kuna something ina happen. Ume nipanga fiti na kado yako ni nini, ama umepata kimbabas, umejua kona kidoo na nini. Ya? Kuna watu wa moya, wanatutesa jamaa. Mchele. Wasichana wetu wanatutesa. Mchele iko. Mchele iko. Mchele iko. Mimi first time ku experience mchele mzee, nilikuwa coast. Kwa chuo, kuna best yangu fulani hapo, sita sema jina yake. Mzee, so tukatokea, like, tulikuwa I think second year. Wazee tukaenda sherehe. Unajua hakuna watu wa kwangu asienzi kama wanaume. Unajua wanaume tunaweza tukao watatu alafu tuende place. Afika huko apatane na warembo ndio tuko na warembo. Wanaume atakutoka. Mimi namwambia atakutoka. Sasa fala ikatutoka. Ikatutoka. Wazee kututoka wazee unajua na huko sherehe inafika na time inafika mzee za 9 na sio watu na watu kubwa. Hai. Mimi nikisikia ni kwenda home ninaenda home. Ah mimi nikapanda nikaishia mtaani. Jamaa wangu pia alishia kwenye mtaa. Sasa mbona tutakutana kesho? Tutakutana kesho mlitokana. Yes, mlitokana. Mzee kesho. Alikuwa ni mzee bwana. Aliyeje? Nini? Ah. Ikitaka kila kitu mpaka wacha tukae chini. Juu hapo mwezi enda polisi mzee mtu alipotea. Si unajua inafaa kuwa kama 24 hours. Sijaisha. Sasa tugoje jamaa. Ai. Jamaa anatokea kitu 6. Kuna base flag kwa natokea inaitwa kibaoni ndio center sasa kwa natokea kama mimi. Eh, asimwe kibaoni. Wewe ni mzee. Mzee. Natokea kibaoni. Jamaa natokea ana viatu. Ana viatu mzee. Kladi. Ai. Shati alikuwa yenye alikuwa nayo, si yenye ako nayo leo. Sasa mimi nashangaa huyu jamaa ametoka wapi. Sasa ndio namuuliza mzee, nini? Jamaa anasema unajua kutoka Kilifi hadi Mombasa. Ni kama kutoka hapa hadi Eldoret ni kama tuseme 42 km 2 km ndio roughly jamaa anasema aliamka Mombasa akiwa ana hata shilingi ana simu na sasa umetoka hapa si tuliachania tukiwa hapa
ona mipatikano huko ili. Lakini unajua kitu fani? Hiyo staff huwa pia inapoteza memory. Sasa hata kama ulikuwa unajua namba yangu. Ni hivyo. Haki ya Mungu. Alafu juu nilikampata huyu jamaa kwanza hiyo siku. Hajui kwa the same. So kitu ilikuwa ni kitu nilifanya nikaona nikakuja kuangalia ni kama haikuwa the same ni nini. Nilikuwa jiuliza. Umse ni kale kwa mchele, wajua kwa hata si mademu anakuwekea mchele. Huko majamaa anakuwekea mchele. Wanakuwekea kachumbari mzee. Sasa naonanga ni kama, unajua uwezi wapu. Wanaumwa ongelea ingereza. Sasa ni kama haa, walimfanyene kitu mzee. Kwa ziyo time, mzee, alikuwa normal, mzee akurudi normal mzee. Yani, unangalia ujamaa, 6, kuko naenda klasi ya 7. Jamaa kwa kia kitamu amezima ameanguka chini. Sasa unangalia kitamu. Lakini unajua despite ya yu story yote. Awa zee wanaekaga mchele, awajoi ajoi kaibi chino wakafikiria like umzee yezi nimemwekia hako na dona nini. Unajua kuna wasee pia wako na ugonjwa ina kitu kaa pressure, hiyo madaya diabetes, umekewa hiyo story hiyo unakulanga hiyo kitu, nungenda unadedi mzee anaenda hiyo kwanza nisikia ukiekewa hivyo, like unajisahau tota kita mzee unajisahau tota kita mzee. Sasa wacha tena, kuna ingine apart from mchele. Kuna ile dawa ile unapewa kwa ukienda kufanya operation. Hiyo tembe ukienda kubai hauwezi buy tu hivi hivi. Lazima kuna recommendation ya daktari. But how mademo wanakuwa wamecheza hiyo game vipi? Huwa wanapeana dawa, wanaandikiwa, wanaenda kupewa. Morio. Ile kitu ukipewa, na ati demo anatoa ni move na mimi ni kuna jina fulani yeye. Dr. Oscar. Anajua comment section anakupea. Oscar mazee tutakutafuta mtu ambaye. Daktari gani dawa? Anaandikia niko kwa witness. Fanya ni kwa witness. Kale kadao unaona gatu unaenda hivi umepata mguna hata ujui dem. Umemuita tebo. Anakunywa hivi pombe na glasi hadi anakuja anakukisi hivi. Umeenda maana nayo buda. Toka bio hapo. Umetepo mzee? Hiyo kadao akienda tu hapa akupea hivyo. Ni hivyo. Ukianza tu kuyo unaanza tu pin number. 00 mara 6. Nasikia wanafuliza wanaomba KCB. Hata ATM unapeana kila kitu. Mimi nakwambia hawa watu wanaanza huruma. Hawa wana huruma kabisa. Juju unaona kwa news. Unaacha huko. Nilikuwa na cheki hapa Nakuru mzee, imekuwa so rampant. Kuna prominent kijana, very prominent person, wako name names. Jamaa walitoa kwa account 3 million. 3 million wakaenda fuliza hustler fan nini yote walitoa kila kitu mzee. Okay, sasa mimi ndio kwanza nataka tu nje bila manguki piga ndio utaanzia wapi? Fadha hujasikia ati 3 mita ngapi mzee? 3 na pale tuko sahi kwanza mzee 3. So kwa youth man uko kama uko hiyo stage ya partying and nini. Of which mimi sikujaji, mimi nilikuwa hapo na nika make a decision ya ku step down and all that eh. Kama umeke uko kwa hiyo decision, congratulations man. Ah, mzee nilishuka mzee. Miaka inaenda. Najua kijana wetu bado anapigana vita. Bado hajamaliza mwendo. Hapo kazi yako kazi. Hajamaliza mwendo. Safari ni ngumu lakini bado tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana tuna sherehe. So kwa wazee wanaenda hizo sherehe nini? Unakuwa watchful eh. Once umefungua drink eh. Ukitoka kama usi mtu umetrust umeacha hapo usikunywe drink, achana nayo. Hapana, kama ni mbaya na wewe usikunywe na kama ni shake glass nyingine. Na mimi niona ama tuita na kufungulia huko. Wazi, leta hapa kufungulia. Na mimi niona, watu wenye wako in this thing kabisa ni wanafunzi. Ukiona ona place kama LD. LD juma college zimejaa na hiyo place ya kutoka tao. Wale sasa hiyo LD mazingira zimejaa na this Eldore. Na watu wanapiga shit. Tabasha kama Eldore sasa. Eldore sasa hivi. Na acha nikwambie hiki kitu na affect things. Unapata wazee wengi kama ma student wanaanza kupata classes. Unapata wome mgoro na jome unakuko shule kama 3 years. Maze. Wanakuuliza kijana unaendelea nini? Kumbe kijana alizama. Kitabu. Si mimi nakwambia. Ni matifa. Wanakuwa na wallahi. Tem ya graduation. Sasa sio tu kwaona zicheki. Shosho ameshona kitenge, amekuja na basi. Eh, tunaenda graduation. Unasikia kijana anakwambia nani nilionao shule hapo. Kuja mpaka kidogo. Mnafika huko. Ai, mwenye na graduate hapo. Hayuko. Ai! Alipigwa zake hayuko shule. Sasa mnaenda graduation, bado tufanyana room. Mbona usiambiane tu kweli? So mbona uache wase wa kama hadi huko? Mimi nasema hii aibu, simalizie huko. Malize tuna. Basi. Vale. Kidenye vale. Ile. Bila kumbuka hapo alikuja. Mimi kwa nimevaa gown. Ah, tulionea na view sasa. Mzee alikuwa na kitu.
Sherehe sasa ndo amefunga. Inapigwaga wewe mzee wa old flag hivi mzee, mzee kama ako 50 umemcheki. Oh, mimi wale alitrend na chief. Mzee unaangalia mzee hapo ameanza kuja. Oh, alikuwa na investigation sijui nini. Ah, pia. Wewe ulikuwa na nani? Kama wewe ni wa sherehe wewe. Ndio.